Welcome, ladies and gentlemen. We are having a dream to build affordable housing to millions of Kenyans. There's a lady now crying and saying that affordable housing is a scam. Let's watch this video. Hapa ni nyumba ya affordable housing opposite Kariako. Nimekuja kuchunguza ni akina nani waliuziwa kabla ya nyumba kukamilika. Nimepata report hii nyumba imeuziwa. The majority people are able people, rich people. And the houses were made for middle class and lower. And now I'm here to record of what is happening. Wakenya wanatoswa levies za housing. Hawachapata any units, but kupitia uchunguzi wangu, Park Road iliuswa, iliusiwa matachiri, na hii ya opposite kari yake imeusiwa matachiri. And this is the report I've gotten through my investigation. Serikali inafaa isimamishe, wale wote walilipa pesa warudishiwe, ili Mkenya wa kawaida yule alikuwa ametoswa levies apewe unit. That is my report. Now, you've watched that video. You've watched that video. I was reading something here from Don Freeman. Let me just read it. People don't need religion. Religion needs people. They are just operation, and they need your money to thrive. Religion doesn't make you a better person. Intelligence and kindness does. Religion does not feed the poor. Good people with big hearts do that. Just remember that. I was just trying to also have some skills on Don Freeman. Anyway, back to that video clip I've just displayed. Sijui niseme aje juu sahi ukiuliza kila Mkenya mwenye anafanya kazi is being deducted in that house, affordable housing. So, affordable housing, wewe mwenyewe unajigaramia. Wadosi ndio wanapewa sasa. Ule maskini hawezi pewa. Lakini mdozi zaidi anapewa. Na ilikuwa hivi. Maskini ndiye apate zaidi. Wadosi wa wadosi wakose. That is how it was planned. And even Ruto said it. I don't know if Ruto is aware of this. I don't know. But this is wrong. It's very wrong and very sad. The mother had gone there to seek for her sight again. If she can acquire it at Pangani or whichever the place. There are so many in various parts of the country. Sasa, kwa hizi affordable housing, wameingiza corruption ndani. wameingiza corruption ndani. Nakwambia, dunia ni kuna mambo mingi sana. Na ukiendelea kukua mkubwa, utakuja kuzielewa. Human beings are very funny. Hakuna mtu yote anatakanga mwenzake kuprogress. Wachache tu. Kuna Mkenya pahali ameamini hii nyumba nikilipa sitalipa rent maybe Kisumu, sitalipa rent maybe Nairobi, sitalipa rent maybe Mombasa. Lakini Wakenya wenye wanafanya kwa gavana kina nani? Hawa wadosi kivyao wanajibaia nyumba. Ukisikia vile rais wetu anaongea akisema at affordable housing for those who are capable to do what? Here comes another story. She went there, anaambiwa nyumba wadosi wasachukua. Yeye si mdosi, lakini tax na analipa. Sasa naomba serikali wamrudishie pesa.
Eh. Well, you are useless. You cannot live there. Eh. Mamlaka uwezo yote uwe uisha. Hata Rigiji anasemanga hiyo. And I thank God they know that very well. If you have some people who are doing all this behavior in the government, why should Ruto's administration carry on with them? Work with them? These are the people who should be fired with immediate effect. Because they are even doing what we call corruption. They are tormenting Kenyans' mentality. They are going against the law. Yani sasa hata affordable housing watu wako na chuki na tamaa. Mawe tu imewekwa hapo na simiti na tile. Na choo ndani. Yenye mtu akisacrifice anaweza jijengea. Mtu ako na tamaa. Na wivu ndogo ndogo. Hata kama mimi ningewekwa hapo, mimi hata I couldn't have even dreamed of that. Juu najua siwezi kuwa hapo, juu nitakosana na watu bure. But it look pathetic. Why should we quarrel? To quarrel na serikali kutengeneza barabara maji. Tena tukuje kukorona na serikali wanaonga watu mambo ya housing bill. Kwani hizi nyumba walikuwa wanajengea kina nani? Kama wewe ni mdosi utasheke na udosi yako kai nyumbani. Hama inakuanga aje? Mimi huwa najiuliza hata magovernors wanashikwa na mascandals. This is just they lack leadership skill. Imagine unalipwa 800,000. Just be contented with that. Build your own self empire. Lakini wengine wako na ile tamaa na tumbo kubwa. Hawajali hata kuna Mkenya pahali ana struggle to meet his or her need. Anaenda hapo anachukua nyumba. Sasa tuseme uchukue hii nyumba, hiyo nyumba ikipigwa na earthquake utafanya aje? Maybe Mungu akasirike atume earthquake hapa angushe hizo nyumba. You know, we normally don't think. Ndiyo maana Mungu pia za zingine anakasirika na sisi. Juu tunafanya tabia zingine za utoto. Na tamaa za useless. Sasa kwa nini wanamnyima? Na ameenda hapo. Yeah, the president declared that is affordable housing. Kama we ni mdosi, nini unatafuta kwa affordable housing? Si ujenge renti yako basi watu walipe. Compete na serikali. Serikali hata waamue kujenga hizi affordable, hata maliza. Hiyo nakwambia. Hawezi jenga Kenya mzima, my friend. Hawezi kama slum ya Kibera ndiye imewashinda. Ndiyo utukose slum. Slum lazima ikue. It is none of their business. Hakuna, hata mimi sahi nikue rais. Don't expect that sasa nitakuwa na wajengea hii affordable housing kila pali. Hakuna rais yote anatakanga watu serikali wanatakanga watu mkae that comfortable life. Ndio maana tuko na jela, kuna watu wa kushikwa. Lakini is not our prayer. The little one which we have, which Uhuru administration and Ruto's administration had, and they are still working on it. Sawa, tumekubali wajenge affordable housing. Kwa nini tunaleta corruption ndani? Bwana tuko na tama. In fact, I prefer this woman to give us the name. Angetupea majina, mtu fulani ameiba pesa ya affordable housing. Eh, ndio pia yeye pia asikie maisha. Achana na tama. Anyway, we are living in a wicked world. You must be aware of that. But even though it is a wicked world, tuzidi kuamini Mungu. Tuache kujiamini. Sisi kama wanadamu. Magufuli alisema hiyo. Na si lazima pia uishi kwa hizo affordable housing. Unaweza tumia hiyo pesa tuseme 1 million 200,000. Jenga nyumba yako ya matope na uweke cement. Uachane na stress mingi. Eh? Wachane na tamaa bana. Ladies and gentlemen, subscribe if you've never subscribed to this YouTube channel. Like my videos, watch, share and give us your opinion. That is what I had to share with you. Thank you and may God bless you.
let's meet on another political discussion.